Asante sana bwana speaker. Leo naona mjadala mzuri sana, sijui kwa nini tuko wachache, lakini tutasukuma gurudumu polepole. Nikiangalia mambo ya viwanda na naangalia kwangu pwani, naona tuna sehemu kubwa na viwanda vingi, yani kuna industries nyingi ambazo wanatengeza magari, wanatengeza tuktuk, wanatengeza na yale mapikipiki. Lakini ningependa kwanza kama inawezekana serikali iweze kwanza kupunguza ushuru kwa zile materials ambazo zinatumiwa kwenye kuassemble haya magari, kwa sababu kama kweli tunataka kuboresha uchumi wa Kenya, na sisi tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kutengeza magari yetu tukaweza kuuza, basi ni lazima pia tufikirie tunatumia mbinu gani. Ukiangalia Mombasa tuko na Simba Corporate ambao wanatengeza Mitsubishi, Fuso, tuko na wale ambao wanatengeza Tata, wanatengeza Toyota, Hino, wanatengeza Scania, Volvo, Daihoo, na hata tuna Abson Motors ambao wako sawa kabisa kwenye kuangalia matuktuk. Kwa hiyo mimi ningependa kusema hivi. Watoto wetu wengi vijana wako kule nyumbani. Wamesoma, wanajua ufundi, wameenda katika vyuo vikuu, lakini hawajapata mahali ambapo waweza wakaboresha ujuzi wao, wakaweza kuinua uchumi wa Kenya. Na mimi naangalia katika automobile, naona kama kuna nafasi kubwa sana ya sisi badala ya kuleta magari kutoka nje, na hapa Kenya tuweza kuwa na vijana ambao waweza wakapewa vifaa na wakaweza kuwa sponsors vizuri, wakaweza kutengeza magari yetu na ikaja vizuri pia kwenye bei ambayo ni nzuri, na sisi pia tukaweza kutoa magari yetu tukiweza kuuza katika mataifa mengine kama vile tunavonunua kutoka kwao, na sisi pia tuwe tumeboresha viwanda vyetu vya Kenya, watoto wetu wapate ajira pale, waweze kuonyesha uweledi na ubora katika vile waliposoma katika college, waweze kutengeza pia magari yetu. Bwana speaker, mimi ningependa pia kusupport mjadala huu kwa kina sana. Tukiangalia bodaboda wako wengi kweli katika taifa hili, lakini ukiangalia vizuri utapata hata yale mapikipiki yao wanaenda kuchukua kwenye ile kuchukua kwenye deni. Anachukua deni kisha atalipa pengine mara mbili ya ile ambayo ingekuwa pengine imetengenezwa hapa nyumbani na ikaweza kumfaa zaidi. Kwa hiyo mimi ningependa kusema vijana wetu wanaharibika mashinani. Vijana wameingia katika drugs. Vijana wameingia katika makundi haramu. Vijana wameingia katika makundi ya kumaliza watu kule vijijini, kwa sababu wamekosa nafasi za kazi, kwa sababu kuna watu wengine wanachukua advantage ya na hali zao, wanaweza kuwaingiza katika vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo mimi ningependa serikali kwa mjadala huu na upongeza sana tena sana mjadala wa kuweza kufungua viwanda vya kuweza kutengeza magari, magari yetu wenyewe, tutengeze matuktuk. Watu kama Absa Moto wako pale wanangojea, wanasubiri. Pengine kama sisi tutapunguza bei ama ushuru wa hivi vitu ambavyo wanavileta kuassemble gari, kuassemble tuktuk, tuweze kupunguza kwa muda pengine wa miaka mitatu ama mitano, na tuweze kuwapatia vijana nafasi ya kuingia katika industries hizi waweze nao kujifunza. Wakijifunza pengine itakuwa ni miaka mitatu mitano, watakuwa tumeshaboresha hii industry na tunaweza sasa kuongeza tukiweza kusafirisha na kuuza gari zetu katika mataifa mengine, na huku uchumi wa Kenya ukiweza kupanda. Bwana speaker, mimi kama mama ndani ya kaunti ya Mombasa nasikitika sana. Nafasi iko hapa nzuri, na najua kuwa kama alivyosema mbunge mwenzangu hapa kuwa ni mswada huu uliweza kupitishwa miaka iliyopita. Lakini pia nina furaha kwa sababu niko katika implementation committee, kwa hiyo nitakuwa mmoja kati ya wale ambao nitafuatia kwa kina kuhakikisha kuwa policy hii imefuatwa na tuweze kuboresha taifa letu katika kuwezesha kutengeza magari kama mataifa mengine, na tuweze kupeana nafasi kwa vijana wetu wa ajira. Katika serikali katika hili mimi nawapongeza sana
katika huu mjadala wa leo. Bwana Speaker, anaangalia sana pia sekta ya tuktuk. Kama Mombasa utapata wana import nafikiri kutoka India. Pengine hapa mtoto wa kiume ameangaika, ameenda juu chini, utapata tuktuk ile ananua katika kwa bei ya 400 ama 500. Lakini ikiwa leo serikali yaweza kufuatilia kwa kina jambo hili la kufungua viwanda, na hasa mimi naomba viwanda hivi viwe ndani ya Mombasa County, kwa sababu mambo mazuri sana yameonekana kule na tuna wale tayari ambao wako wanafuatilizia na wanaleta kina Scania, hawa kina Absan Moto, hawa kina Fuso, kina Simba wako kule tayari. Kwa hiyo mimi ningependa kiwanda kiwekwe kule na tuweze kukiboresha kwa kuleta bidhaa kwa ushuru wa chini, ili vijana waweze kusoma na hawa ambao wamejitolelea pia tuweze kuwapunguzia ushuru, ili na sisi tupate ile elimu ya kutosha, wale vijana wetu waliosoma katika makoleji waweze kuboreka zaidi. Hata kama watatoa gari aina gani, mimi naomba Wakenya tununue ili tuweze kuwa boost hawa watoto. Hata kama watatengeza tuktuk, pengine melemea upande mmoja, tujue watoto wetu wanajimudu, wanajaribu, tuweza kuwa boost, baadaye watakuja kuwa bora zaidi. Na ninajua Kenya iko na tajriba ya kuweza kutengeza vitu ambavyo ni vizuri. Kuna wakati mmoja nilikuwa naangalia televisheni, nikaona mwana mwingine, mwanaume kule mashinani, mashambani, ametengeza gari na lile gari lilikuwa linaenda. Nikawa najiuliza, huyo mtu angepata mtu kumsukuma kidogo katika kichwa chake, akampa vifaa vinavyopasa kuwa navyo, basi angeweza kutengeza gari nzuri zaidi. Kuna mwingine niliona ameng'ang'ana kutengeza ndege. Mimi nasikitika, tuna watu ambao wamebarikiwa sana akili kubwa ndani ya taifa hili, lakini wamekaa mahali wanasikitika, pengine hata chakula hawana. Naomba serikali ichukue nafasi hii na iweze kutangaza wazi peupe kuwa yule mwenye ana ujuzi ambaye anaona aweza kufanya kazi hii, tuna kiwanda sehemu fulani, tuna walimu watakao waboresha, njooni mjiunge ili tuweze kuinua uchumi wa Kenya, tupatie vijana ajira waweze kujijenga. Kwa haya machache, Bwana Speaker, mimi nashukuru sana na leo ni siku ya furaha kwangu sana. Na kwa vile mjadala huu umetokana na serikali, nina imani viwanda vitawekwa na vijana wataweza kufaidi. Asante sana Bwana Speaker. Huyu ni Mama Zamzam Chimba Muhammad kutoka Mombasa County. Asante sana. Vema kabisa Mama Zamzam Chimba. Atakayefuata kusungumzia umswada atakuwa ni Mheshimiwa John Gakuchia, Mheshimiwa wa Mkurwe.